Ilikuwa kweli shetani alituingilia kidogo, tukakosea posi wetu kama vile mlivyoona. Yes, I found them and it hurts me so much what they are going through. If you can check their Instagram, it hurts me so much. Tuwapatie chance. Umesema tuwapatie chance. Sawa, nimewasikia. Bwana, vipi na leo ikiwa ni tarehe 1 Novemba mwaka 2022, tunazungumzia Elio Mundu. Na Eli bwana ameweza kushare video katika mitandao ya kijamii akionyesha vile ambavyo anaishi maisha yake kule Bungoma baada ya kufutwa kazi na Jalas ambaye sasa hivi ni member of parliament pale Langata. Na kikubwa ni kwamba Eli pamoja na Morrison Litiema waliweza kutoroka na pesa zake Jalas ambazo zinasemekana ni kiasi cha shilingi milioni moja. Na baada ya kupatikana Jalas akasema kwamba hata warudisha kazi sababu waliweza kubetray ile trust ambayo ilikuwepo. Unakumbuka kwamba Jalas akisema aliwatoa mbali zaidi, aliweza kuwachukua kule kijijini akawaleta Nairobi akawapa kazi na hakuna kitu ambacho walikuwa wanakosa, okay, lakini mwisho wa siku akaweza kutoroka na pesa zake. Na hili happen before tupige kura, okay, kabla tupige kura ndio time ambayo Eli pamoja na Morrison walitoroka na pesa zake Jalango. Kwa hiyo sasa hivi Eli ameweza kushare hii video ambayo inaonyesha watoto wake pamoja na bibi yake wakiwa wamelala, alafu anasema kwamba nyumba yake haina dirisha bwana, okay, watoto wamezoea kukuliwa na umbu na vitu kama hivyo, lakini anasema kwamba ama ana hope kwamba mambo kesho itakuwa vizuri, okay. Na kitu ambacho nakumbuka ni Jalas akisema atawarudisha kazi, okay, lakini miezi kadhaa imeweza kupita right now na hawajarudishwa kazi. Kwa hiyo inaonekana kwamba Jalas bwana alisema haiwezi, okay, haitawezekana kabisa kurudisha Eli pamoja na Morrison kuweza kumfanyia kazi tena, okay. Lakini maisha yake Morrison hatujui vile ambavyo anaendelea, hajakuwa kizungumza sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunatumai kwamba mambo yake, you know, inamwendea vizuri, si ndio? Lakini kwa upande wake Eli mambo sio shwari bwana. Maoni yako ni gani kuhusiana hili? Lakini pia hakikisha una subscribe kwa taarifa zaidi.